Ilikuwa ni kidoro, alafu ngine najibaya viatu. Nikapitana na marafiki wabaya. Wakaniambia nilale nje. Nina sikukubali. Wakaanza kunichapa. Niko naishi nyumbani. Mama na baba. Mchana sikuwa nakula, nilikuwa nakula tu usiku. Kisha nikakutana na mwalimu Joja. Akaniambia, akanipeleka huko kivuli ndogo. Mimi sikuwa najuana na watu. Mwalimu akawaambia amekuja kuwa kama mtu wetu. Karudi tukakuwa tu marafiki vizuri.